Bwana Yesu asifiwe. Ni Pastor Edmund. Leo nina jambo moja ambalo nahitaji kusema nawe, siku njema ya baraka, ambalo ili jambo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Nahitaji tuzungumzie swala moja linalosema kuzaa katika Bwana. Kuzaa katika Bwana. Katika maisha ambayo sasa hivi tunayaishi kama Wakristo, tumekuwa ni watu wa kujenga misingi ya kuingia kanisani na kutoka kanisani. Tumekuwa ni watu wa kujenga misingi ya kuomba na kuabudu basi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanasahau, kwamba unapojua Kristo na unapochaguliwa nawe kwa kukiri ile teuzi ambayo amekupatia, lazima uhakikishe kwamba kuna kitu unakiproduce katika utii wako. Sasa watu wengi wanachukulia kuzaa katika Kristo ni ile hali basi ya kuwahubiria wengine waweze kuokoka, kuwahubiria wengine waweze kuja kanisani. Hapana. Kuzaa katika Kristo nahitaji niweze kuipa maana hii kwa ufupi sana, kwamba ni kukua katika kumjua Mungu, kuongezeka katika kumwelewa, kumpenda, kumtii na kuyafanya yaliyo mapenzi yake kwa moyo wako wote, bila kuhoji au kukaidi. Watu wengi wamekuwa ni watu ambao hawabadiliki mioyo yao, hawageuki katika akili yao, wanakuwa ni wale wale wanaoitegemea elimu, fikra na hisia zao, lakini si watu ambao wanakubali kubadilika, kutii na kugeuka kumfuata Yesu Kristo Nazareth. Bwana Yesu tusaidie sana. Siku zote nasema penda kutengenezwa kuwa dhahabu, kwa sababu dhahabu always inafuatwa, lakini sio wewe ufate. No, always dhahabu haifuati mtu, dhahabu inafuatwa. Sasa ili uweze kuitwa dhahabu, lazima wewe mwenyewe kwanza uzae ndani yako, uone kabisa kuna asili zile umekubali kuziacha, kujiinua, kujipa haki, kujitetea, kuacha kiburi, kutii maagizo na utaratibu wa kimungu, kutii kuhani wako, sio kumkosoa tu, kuongea unapojisikia wewe, kuweka utaratibu wa kanisa kama azala au kama mkutano au kama uwanja wa siasa. Hapana, sio sehemu ya mahojiano. Kwa hiyo kuzaa ni kuchukua hatua wewe mwenyewe ndani yako na kukubali kutii maagizo na utaratibu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukiona umekuwa hivyo, basi utakuwa unastahili kuitwa Mkristo. Mungu wa mbinguni akubariki sana.